tukipiga zote pamoja na nadhani inakuwa kama 50 billion. Kwa hivyo net worth yako ni 50 billion. 50 billion. Hiyo ni pesa ama ni pesa pamoja na assets? Net worth yote. Yani ukianza kupiga kama venye nimevalia saa ya 10 million, viatu hapa ni 2 million. Trouser hii nilinunua kwa off market kabla ziingishwe kwa zihangiwe, nikainunua hii I think kama 1.8. Jacket hii ni kama 500,000. Hii nayo ni gold ya milioni, na hii sweater nilinunua kama zile top cream ambazo zimekuja na I think ni kama milioni. So ukiangalia mimi lifestyle yangu ndio mimi naweza fika kama 50 billion. Na mashamba pengine, manyumba. Kabisa. Mimi niko mbali. Huwezi nitaja kwa sentence moja na KRG. Tafadhali. Itakuwa inakushusha sana. Inanishusha kwa sababu unajua pesa niko na nyingi. Niko na pesa nyingi sana. Naweza saidia secular artist wote Kenya kwa kuwapatia msaada, mkopo, Otile Brown mkopo, nani mkopo, Bahati mkopo, nini mkopo. Kwanza kama sasa naweza kopesha Wilipola nyumba, shika pesa nunua nyumba, lakini sijionyeshi, relax. Tuko na pesa lakini tunatulia kwa Yesu.